Simba. Leo hii taarifa kubwa ambayo nataka ni share na nyie watazamaji wangu ni taarifa kutokea katika shirikisho la soka barani Afrika CAF juu ya viwango vya ubora wa vilabu vya Afrika baada ya mashindano haya ya CAF kwa msimu huu wa mwaka 2025 2026 kuelekea tamati, na CAF wameshatoa orodha ya vilabu bora kulingana na nafasi ambazo zimetoka kwa sababu kila mwaka CAF wana utaratibu wa kutoa zile ranki na kuiranki timu ipi ambayo katika msimu husika inakuwa imefanya vizuri na isimame katika nafasi gani. Sasa kwa mujibu wa ranks mpya za CAF ni kwamba Simba Sports Club imedrop kutokea nafasi ya 8 mpaka nafasi ya 10 msimu huu wa mashindano ya CAF mwaka 2025 2026, na nimeleta kwenu kwa sababu ya watu wengi kunifuata DM na kuuliza hii imekuwa vipi, kwa nini Simba amedrop kutokea nafasi waliokuwepo msimu uliopita na kushuka mpaka nafasi ambayo wamepangiwa na CAF msimu huu wa 2025 26. Sasa kabla tujelitazama hili kwa undani, nikusii uendelee kusubscribe channel yako hii ya Simba Hub. Endelea kusubscribe ili utuwezeshe sisi kuweza kuzifikisha hizi habari na wewe upate kuziona kwa wakati husika, lakini pia usisahau kushare taarifa hizi taarifa zetu pindi zinapotoka, kwa sababu unaposhare taarifa zetu unaziwezesha pia kuwafikia watu wengi ambao wanakuwa pia wanatamani kufahamu kinachoendelea katika klabu yao ya Simba na taarifa mbalimbali ambazo zinatoka aidha katika klabu ama katika shirikisho ama katika shirikisho la soka la ndani, lakini pia kutokea katika shirikisho la CAF kama hivi ambavyo CAF wameripoti viwango vipya vya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo endelea kusubscribe, kushare, tupe pia maoni yako, tuandikie hapo chini kwenye comment section ili tuweze kufahamu kama hivi ambavyo nimefahamu nini ambacho wanasimba mnataka na mimi ambacho nimekileta kwenu kuhusiana na viwango vipya vya vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga. Simba wamedrop, lakini Young Africans, mahasimu wa jadi wa timu hii, wao wameendelea kusalia pale pale katika nafasi yao ya 12. Yaani Simba bado licha ya kushuka Simba, lakini still bado yupo juu ya Young Africans. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine cha kufurahia kwa mashabiki wa Simba. Endapo labda wangeshuka wakawa chini ya Yanga, ingekuwa ni hatari zaidi. Sasa turudi katika mada husika. Kwa nini Simba Sports Club wameshuka kwenye viwango vya ubora vya CAF? Msimu uliomalizika Simba alikuwa katika nafasi ya 8 akiwa na alama 37. Msimu huu ameshuka mpaka nafasi ya 10 akiwa ameongeza alama moja tu kutoka msimu uliomalizika akiwa ana alama 38. Kwa nini 37 msimu uliopita? Kwa nini 38 msimu huu? Msimu uliopita nimekwambia Simba alifikisha alama 37 kwa sababu alicheza fainali ya kombe la shirikisho, fainali ambayo kufika kwake fainali kulifanya aongeze alama 4 kwenye kombe la shirikisho. Ukifika fainali unaongeza alama 4. Ina maana msimu mwaka juzi Simba alikuwa na alama 33. Kwa hiyo kufika kwake fainali msimu uliopita ya shirikisho kulimfanya afikishe alama 37. Msimu huu amefanya vibaya sana Simba Sports Club. Ukimaliza kwa mujibu wa vigezo vya CAF, timu ambayo inashika nafasi ya 4 kwenye kundi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika inaongezeka alama moja. Yaani ukishika nafasi ya 4 kwenye kundi la CAF Champions League ina thamani, nafasi ya 4 ina thamani ya alama moja ama point moja. Kwa hiyo Simba wameongeza point moja kwenye alama 37 walizomaliza nazo msimu uliomalizika. Kwa hiyo alama 37 kujumlisha moja ambao wameipata msimu huu wanakuwa na jumla ya alama 38. Sasa turudi kwa timu ambazo zimepanda na kuishusha Simba Sports Club. Timu hizo ni timu mbili. Ni AC FAR Rabat ambayo msimu uliomalizika wao walikuwa chini ya Simba kwenye nafasi ya 9 wakiwa na alama 36. Msimu huu FAR Rabat wamefanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League. Wamefika mpaka fainali ya CAF. Kufika kwa fainali tu kumewafanya waongeze alama 5. Msimu uliomalizika FAR Rabat walikuwa na alama 36. Sasa chukua alama 36 za msimu uliomalizika jumlisha na alama
alama 5 ambazo zimewafanya waweze kucheza fainali ya CAF Champions League, na endapo ukichukua ubingwa FAR Rabat, ina maana zitaongezeka mpaka zifike alama 6, lakini kwa vile wamefika fainali mpaka sasa hivi tuhesabu tu wana alama 5 ambazo mpaka sasa hivi kwenye msimamo zinawafanya wafikishe jumla ya alama 41. Kwa hiyo kama wamefikisha alama 41, ina maana wanamwacha Simba ambaye na alama yake moja ambayo ameongeza msimu huu akiwa na alama 38. Kwa hiyo FAR Rabat wao wamepanda mpaka kwenye nafasi ya 8 ambao alikuwa anaishikilia Simba msimu uliomalizika wakiwa na alama 41. Simba wao msimu huu wamefikisha alama 38 kwa sababu wameongeza alama moja tu, kwa sababu hawajafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF msimu huu wa mwaka 2026 mwaka 2025 2026. Sasa timu ambayo msimu uliomalizika ilikuwa inashika nafasi ya 10 ambayo ni Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudan. Wao msimu huu wameongeza alama 3 kwa sababu wamefika mpaka robo finali ya CAF Champions League. Ukifika robo finali ya CAF Champions League, thamani yake ya points ni alama 3. Sasa Al Hilal Omdurman wao wamecheza robo finali ya CAF msimu huu, wakatolewa na Renaissance Club Berkane ama RS Berkane ya huko nchini Morocco. Kwa hiyo kutoka kwao kumewafanya wafikishe alama 3 ambazo msimu uliomalizika Al Hilal Omdurman katika nafasi ya 11 nafasi ya 11 wao walikuwa na alama 36. Msimu uliopita Al Hilal ilikuwa nafasi ya 10 akiwa na alama 36, ambazo ukimwongezea alama 3 ambazo amezikusanya msimu huu kufika robo finali ya CAF anafikisha jumla alama 39. Kwa hiyo automatically mpaka hapo FAR Rabat na Al Hilal Omdurman wanakaa juu ya Simba, kwa sababu Simba yeye nimekwambia msimu huu amekusanya alama moja tu kwenye mashindano ya CAF na kumfanya afikishe jumla alama 38, huku Al Hilal Omdurman yeye amepanda nafasi moja mpaka nafasi ya 9 akifikisha alama 39 kutoka alama 36 alizokuwa nazo msimu uliomalizika, kwa sababu amecheza robo finali ya CAF Champions League msimu huu. FAR Rabat wao nimekwambia msimu uliomalizika alikuwa na alama 36 na msimu huu amefika finali ya CAF Champions League. Ina maana kufika finali ya CAF Champions League kama ambavyo nimekuelezea ina thamani ya alama 5. Kwa hiyo hawa FAR Rabat pamoja na Al Hilal Omdurman wao wameongeza alama nyingi tofauti na Simba ambaye ameongeza alama chache. Simba ameongeza alama moja, Al Hilal Omdurman katika nafasi ya 9 yeye ameongeza alama 3. FAR Rabat wao wameongeza alama 5 kwenye msimu wa mashindano ya CAF msimu huu wa mwaka 2025 2026. Kwa hiyo ili Simba aweze kuwapita hawa FAR Rabat na Al Hilal katika nafasi za juu, inapaswa afanye vizuri msimu ujao, afanye vizuri msimu ujao katika mashindano ya CAF, afike mbali angalau kwenye robo ama kwenye nusu finali, kwa sababu akifika robo finali ina maana itategemea pia na matokeo ya hawa wawili watamaliza vipi kwenye mashindano ya CAF kwa msimu ujao wa mwaka 2026 2027. Nilikwambia pia wenzetu Young Africans wao wamebakia katika nafasi yao ya 12 wakiwa na alama 37. Msimu huu wao kwenye kundi lao B walimaliza nafasi ya 3. Kwenye nafasi ya 3 thamani yake ya points kwenye mashindano ya CAF ni alama 2. Kwa hiyo Yanga wao wameongeza alama 2 kutoka kwenye msimu uliopita. Msimu uliopita walikuwa na alama 35. Kwa hiyo ukiongeza alama 2 ambazo zimepatikana kwa kumaliza nafasi ya 3 msimu huu, wanakuwa na alama 37 katika nafasi ya 12, na juu yao yupo CR Belouizdad ambaye ana alama 35. Yeye CR Belouizdad 38. Hizi alama 38 CR Belouizdad msimu uliopita alikuwa na alama 30 na 3, alikuwa na alama 30 na 4 na 34 hizi alizipata. Ameongeza alama 4 kwa sababu amecheza nusu finali msimu huu. CR Belouizdad walikuwa wamecheza nusu finali msimu huu, kwa hiyo zimeongezea point za kufika alama 38. Kwa hiyo Yanga amebakia nafasi yake ya 12, mtaa wake wa 12 Yanga huko pale pale akiwa na alama zake 37, lakini Simba ndio amedrop kutoka nafasi ya 8 mpaka nafasi
ya 10. Kwa hiyo ili kufanya vizuri, ili Simba afanye vizuri kama nilivyosema, anahitaji kukusanya alama nyingi na kumaliza nafasi za juu kwenye mashindano ya CAF msimu ujao. Bana, ndio iko hivyo, sababu ambazo zimepelekea Simba basi kudrop kwenye viwango vya CAF kama ambavyo nimeelezea tu kwa uzuri. I hope mtakuwa mmenielewa wanangu ambao mnatufuatilia, lakini wasi zaidi, endeleeni kusubscribe channel yetu hii ya Simba Hub kwa taarifa zaidi za Simba. Kuna taarifa nyingi nzuri ambazo zinakuja na nyingi ambazo mnapaswa kuzifahamu. Kwa hiyo endeleeni kusubscribe, kushare taarifa zetu, lakini pia msisahau kutoa maoni yenu na nini ambacho mnakihitaji, nini ambacho mnataka kukifahamu kutokea hapa Simba Hub. Bana, mpaka wakati ujao, muwe na wakati mwema.